jabadilika. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe kesho wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Now tell him tangu zamani, tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani, tangu zamani haubadiliki. Tell him one more time. Tangu zamani, tangu zamani. Tell him, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Na wewe ni Mungu, wewe ni Mungu hujawahi badilika. Na wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe mepepeta kwenda kwa na kulala kwangu, hakuna neno limini mwangu silolijua. Bwana ukalifamu wazo langu, tokea mbali umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Nikufiche nini Bwana? O Bwana, umelifamu wazo langu, umelifamu wazo langu, tokea mbali umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Oh,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu kwa sababu wewe ubadiliki. Asante tena kwa ajili ya kipindi cha jioni ya leo. Asante juu ya kila mmoja Bwana ambaye tayari amekwisha ingia katika kipindi hichi. Asante kwa wale ambao pia wanajiandaa kuingia katika kipindi hichi. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kila jambo. Tunapokwenda kuanza kipindi hichi, Mungu Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, uwe pamoja nasi, tuone mkono wako, tuone matendo yako, tuone uweza wako, tuone uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tunaamini tutaanza na wewe katika kipindi hichi na tutamaliza na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukabidhi yote mikononi mwako na tunakushukuru kwa sababu utako pamoja nasi, utaanza nasi na kumaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha tena katika kipindi hichi cha maombi ya faraja jioni ya leo. Ninaamini kwamba Mungu yupo na Mungu yuko kwa ajili yangu na Mungu yuko kwa ajili yako pia. Mungu akubariki wewe ambaye tayari uko pamoja na mimi katika kipindi hichi. Kitu cha pekee ambacho nitakachosema katika maombi haya ni kuchukua hatua ya imani. Ni kuchukua hatua ya imani kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo ya tarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunapokwenda katika kuomba mimi na wewe katika maombi haya ya faraja, uwe na imani kwamba kuna vitu ambavyo Mungu atashughulika navyo katika maisha yangu. Mungu atashughulika navyo katika hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi ambayo tutakwenda kuomba siku ya leo mimi na wewe ni kwenda kukataa roho za aibu. Jumatatu ya wiki iliyopita niliomba kwa habari ya roho ya aibu. Na nikasema kwamba roho ya aibu ni roho ambayo kwa kweli inafelisha katika maisha ya mtu. Nikasema kwamba roho ya mtu ni roho inayomwaibisha mtu. Roho ya aibu ni roho ambayo inamnyima mtu ujasiri. Lakini nikasema roho ya aibu ni roho ambayo inaweza kumnyamazisha mtu mahali ambako alitakiwa kusema vitu vyenye maana, kusema vitu vyenye msingi. Lakini kwa sababu ndani yake ile roho ya aibu imemvaa, unashanga ghafla vile vitu vyenye maana, vile vitu vyenye msingi alitakiwa kuvizungumza, hawezi kuvizungumza tena. Kwa hiyo nikasema roho ya aibu ni roho inayokufanya ujichukie. Roho ya aibu ni roho inayomfanya mtu ajichukie, na roho ya aibu ni roho ambayo inamfanya mtu ajichukie katika maisha yake. Lakini nikasema Jumatatu kwamba roho ya aibu ni roho inayofanya watu washindwe. Ukiwa na roho ya aibu, kila wakati unapotaka kufanya kitu unajiuliza, hivi hichi kitu nitakiweza? Kwa sababu gani? Wakati wote unajiona kushindwa katika maisha yako. Na Jumatatu tuliomba, na leo tena niko hapa kwa ajili ya kuomba na wewe kwa habari ya roho hii ya aibu. Lakini tutakwenda kusoma kitabu kile cha Luka. Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 25. Injili ya Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema hivi: hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoangalia ili kuniondolea aibu mbele ya watu. Ili kuniondolea aibu mbele ya watu. Ukifuatilia neno hili utagundua kwamba kumbe roho ya aibu ni roho ambayo si kwamba imeanza leo. Ni roho ambayo ilikuwepo. Na hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 utakutana na roho ya aibu. Jinsi ambavyo ilivyoweza kumkabili Kaini. Roho ya aibu pia ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 utakutana na jinsi roho ya aibu ilivyoweza kumkabili Adamu na Eva pale katika bustani ya Eden.
Kwa hiyo roho ya aibu ni roho ambayo ilikuwepo toka vizazi na vizazi. Na hata sasa bado ni roho ambayo inatenda kazi ndani ya mtu bila ya mtu kujitambua, bila ya mtu kujijua, bila ya mtu kujihisia, bila ya mtu kujishuku kwamba mama kuna roho ya aibu inanitembelea. Mimi kuna roho ya aibu inayonisumbua kwenye maisha. Lakini nilisema kwamba kuna viashiria ambavyo utaanza kuviona vya roho ya aibu katika maisha yako. Na nikasema viashiria vya roho ya aibu ni kupoteza ujasiri ndani. Ukianza unaanza kupoteza ujasiri ndani yako, basi ujue kwamba roho ya aibu imekukabili. Ukiona kwamba unajaribu kufanya vitu, unashindwa kufanya vitu, moja kwa moja kuna roho ya aibu tayari imeshaanza kutembea katika maisha yako. Ukiona kwamba unatengwa na watu, unakataliwa na watu, unagombana na watu, moja kwa moja unajua hii ni roho ya aibu inatembea katika maisha yangu. Kushindwa kufanya vitu katika hatima ya maisha yako, kushindwa kufanya vitu katika maono yako, moja kwa moja inapelekea hii ni roho ya aibu. Lakini roho ya aibu huwa ina tabia kumshitaki mtu kwamba wewe utaweza. Roho ya aibu huwa ina tabia kusema na mtu kwamba hicho unachokifanya unaamini kwamba utakifanikisha kweli. Lakini roho ya aibu huwa ina uwezo kumtukana mtu. Ndio. Roho ya aibu ina tabia kumtukana mtu. Unasikia kabisa inakwambia kwamba wewe katika ufahamu wako na hali ulionayo unaamini kwamba akili yako inaweza kufanya hivi. Sasa wewe katika akili yako unajiona kabisa kwamba mimi naweza kufanya. Lakini roho ya aibu inakwambia hivi, akili yako inaweza kufanya kitu kama hicho? Ni nini roho ya aibu? Lakini roho ya aibu ni roho inayomwendesha mtu. Yaani ukiwa na roho ya aibu itakuendesha kwenye aibu. Kila unapotaka kufanya vitu ambavyo sio vya aibu, roho ya aibu inakupeleka kwenye aibu. Ili mradi tu ikuaibishe kwenye kile kipengele cha aibu. Sasa unapogundua kwamba mimi nina roho ya aibu inayoniandama, inayonifuatilia, inayoniendesha, inayonikabili. Neno la Mungu nasema katika Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 25, Bwana ndiye atuondoleaye roho ya aibu mbele za watu. Na roho ya aibu siku zote huwa isubiri kukupata ukiwa nje ya watu. Roho ya aibu siku zote huwa ina tabia ya kusubiria uwe karibu na watu. Iwe ni marafiki, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa. Roho ya aibu siku zote huwa inasubiri mtu imwaibishe katika mazingira ambayo kuna watu. Hivi ulishawahi kuona siku moja mtu unatembea, alafu ghafla kiatu chako kinakatika barabarani. Kuna watu, lakini ghafla kiatu chako kinakatika. Ni nini? Ni roho ya aibu. Alafu kile kiatu kikikatika unajionea aibu. Sio kwamba ulipanga kiatu kikatike, hapana. Lakini kiatu kimekatika. Kinapokatika unajisikiaje? Unajisikia aibu. Lakini ghafla unatembea. Ukiwa unatembea nguo yako unashangaa kwamba imechanika. Ukiwa mbele za watu unafanyaje? Ni aibu. Kwa hiyo roho ya aibu ni roho ambayo siku zote huwa haiwezi kumwacha mtu salama. Roho ya aibu siku zote huwa ni roho ambayo huwa inamsemesha mtu kwamba wewe kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, unachokifanya hakitafanikiwa. Unachokifanya hakitawezekana. Sasa niko hapa kukutia moyo kwamba ukitambua kwamba una roho ya aibu, lazima uishughulikie. Unaishughulikia kwa njia gani? Unaishughulikia kwa njia ya maombi. Lakini roho ya aibu ina tabia kukuzalishia matendo ya aibu. Kila wakati unapotaka kufanya kitu unashangaa roho ya aibu inakutangulia. Watu wengi wameaibishwa katika kutendewa vitu na roho ya aibu. Ulikuwa udhani kitu chochote. Ulikuwa fikiri kitu chochote, lakini ghafla unashangaa mtu anakuja, anaanza kukutukana, anaanza kukusemea vibaya, anaanza kukushutumu. Ni nini? Ni roho za aibu. Hukutarajia, hukutegemea, lakini ghafla zinakuja, zinaanza kukuvamia. Ni nini? Ni roho ya aibu. Yeremia sura ile ya 17, mstari ule wa 18, neno linasema, na waibike watu wanaoniudhi. Lakini nisiaibike mimi, na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu.
Kwa maana nyingine ni kwamba roho ya aibu huwa ina tabia ya kuwafanya watu waje kwako na kukuzalishia hofu. Utakapokuwa umepata hofu moja kwa moja, ile roho ya aibu inakukabili na kuanza kukuonyesha kabisa kwamba hapa sitaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo niko hapa kukutia moyo kwamba mahali kokote unakutana na roho za aibu, iwe ni katika kazi, iwe ni katika biashara, iwe ni katika familia, iwe ni katika ndoa, iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa marafiki zako, iwe ni katika eneo lolote lile, unapokutana na roho ya aibu, usinyamazie kimya. Usikalie kimya. Lazima upambane nayo katika jina la Yesu Kristo. Roho ya aibu inaweza ikamwaibisha mtu, ikamfikisha kwenye kiwango cha sifuri kabisa kupata pesa. Ukajishanga mpaka shilingi 100 unaitafuta kama dhahabu. Roho ya aibu. Roho ya aibu inaweza kumpeleka mtu kwenye madeni, madeni hapa, madeni ya pale, madeni ya pale, madeni hapa. Nini? Roho ya aibu. Kwa hiyo ninapokuwa hapa kuomba na wewe kwa habari ya roho ya aibu, si kwamba nafanya utani. Nataka wewe ujitambue kwamba hivi roho ya aibu inaniaibisha kwenye kipengele kipi? Inaniaibisha kwenye mapato, inaniaibisha kwenye uchumi wangu, inaniaibisha kazini kwangu, inaniaibisha kwenye biashara, inaniaibisha kwenye ndoa yangu, inaniaibisha kwenye mahusiano, inaniaibisha kwa marafiki, inaniaibisha kwenye mavazi, inaniaibisha kwenye usemaji, inaniaibisha wapi? Wapi ambako kila nikijiangalia naona hapa kuna roho ya aibu inanisumbua katika maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa napokwenda kuomba na wewe, lazima usimame. Uiambie roho ya aibu, wewe hautakuwa hatima yangu katika jina la Yesu. Kuna watu wameambatana na roho ya aibu, wanatembea nayo kokote wanakokwenda. Wakiama mkoa huku waliaibishwa, kule wanaibishwa. Aliaibishwa Tabora, lakini akitoka Tabora akija Dar es Salaam, Dar es Salaam anakutana na ile roho ya aibu. Ametoka Dar es Salaam labda ameenda Shinyanga, kule nako nakutana na roho ya aibu. Ametoka Shinyanga ameenda Mbeya, kule nako nakutana na roho ya aibu. Ametoka Mbeya ameenda labda Arusha, anakutana na roho ya aibu. Kila mkoa atakaoama atakutana na roho ya aibu. Na mbaya zaidi, roho ya aibu itamwandalia watu katika mkoa ule ule watakaomwaibisha. Roho ya aibu haina adabu. Roho ya aibu haina heshima. Roho ya aibu haina kumstahi mtu. Roho ya aibu haina hata chembe cha heshima juu ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ukubali na useme mahali kokote ambako roho ya aibu inaelekea, ina viashiria, ina dalili zake. Hizo dalili zake, hivyo viashiria vyake, sivitaki. Ninavikataa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Nami ninatangaza katika jina la Yesu, kokote ambako roho za aibu zilikuvaa, roho za aibu zinatarajia kukuvaa, roho za aibu zinatarajia kuyavaa maisha yako. Roho ya aibu inatengenezwa kwenye hatima yako, kwenye hatima yako. Roho ya aibu inaandaliwa kwenye hatima yako. Nikutangazie kwamba hiyo roho haitakuwa mstakabali wa maisha yako, wala haitakuwa hatima yako, wala haitakuwa maisha yako, wala haitakuwa baraka zako, wala haitakuwa laana yako, wala haitakuwa mwenendo wako, wala haitakuwa njia yako, wala itakuwa akili yako, wala itakuwa hatima ya maisha yako. Iwe kwenye maono yako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye ndoto yako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye vision yako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye malengo yako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye fursa zako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye afya yako, roho ya aibu haitatawala. Iwe kwenye kazi zako,
roho ya aibu itatawala, iwe kwenye mapato yako na uchumi wako, roho ya aibu itatawala katika jina la Yesu. Huko haitaki kutawala, na mimi naitangazia jioni ya leo, haitatawala huko kwa jina la Yesu. Kokote ilikopanga kukuaibisha, kokote ilikopanga mahali sahihi pa kukuaibisha, mimi natangaza katika jina la Yesu kwamba hiyo roho itakuaibisha kwa damu ya Yesu. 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 Hiyo roho itakuaibisha kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho ya aibu, kokote inakotumwa na kokote ilikoandaliwa, haitakusumbua katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kokote ilikokuwa imeandaliwa kwamba hapa itakusumbua, haitakusumbua tena katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jioni ya leo, weka imani, weka imani, weka imani, weka imani kwamba hapa Bwana atakwenda kufanya kitu katika maisha yangu. Bwana atakwenda kutenda kazi kubwa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu atakwenda kufanya kitu. Ninapokuwa ninataka kuomba, tafadhali naomba usinipigie simu. Utanipigia simu baada ya kumaliza maombi. Haleluya, utanipigia simu baada ya kumaliza maombi, au utanitumia tu message, nitaiona kwamba pastor nasumbuliwa na roho ya aibu, kwa sababu niko hapa siwezi kupokea simu yako. Haleluya. Kwa hiyo roho ya aibu haitakuwa hatima yako, haitakuwa maisha yako, haitakuwa maisha yako. Ni wapi ulikotangaziwa kwamba utaibika? Kokote ulikotangaziwa utaibika, mimi natangaza katika jina la Yesu, hautaibika katika hicho kipengele, hautaibika katika jina la Yesu. Kokote walikona kukuaibisha, kokote walikona kukuaibisha, kokote walikona kukuaibisha, kokote walikona kukuaibisha, iwe ni mashetani yalijana kukuaibisha, iwe ni mizimu yalijana kukuaibisha, iwe ni mapepo yalijana kukuaibisha, iwe ni uchawi yalijana kukuaibisha, iwe ni roho za huku na kule jana kukuaibisha, iwe ni maagenti wa kuzimu, iwe ni maagenti wa duniani wanaotumiwa katika mfumo wa adui, walioanda kwamba watakuaibisha, ninatangaza utaibika. Mwaka walitangaza utalia sana, mwaka wametangaza utahangaika sana, mwaka wametangaza utanungunika sana, mwaka wametangaza utatangatanga sana, mwaka wametangaza wa utaibika, na kila kona ya maisha yako taka kwenda utaibika. Nasema kwa jina la Yesu hautaibika, kwa jina la Yesu hautaibika. Wamesema mwaka ulazima ulie sana kwa aibu, hautalia kwa aibu kwa jina la Yesu. Mwaka walisema lazima uende kuhangaika kuna kule kwa ajili ya aibu, nasema utahangaika kwa jina la Yesu. Wote waliopanga aibu yako, natangaza Bwana apange aibu yako kwao katika jina la Yesu Kristo. Kokote walikopanga aibu yako, Bwana naye apanga aibu yao. Bwana naye apanga aibu yao. Bwana naye apanga aibu yao. Bwana huyo aliyesemwa katika ile Luka sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka 25, asimame akuvue roho ya aibu, iwe ni kwenye uchumi asimame, iwe ni kwenye uchumi asimame, iwe ni kwenye biashara asimame, iwe ni kwenye biashara asimame, iwe ni kwenye ndoa asimame, iwe ni kwenye mahusiano asimame, iwe ni kwenye baka kaka. Kokote ambako amekutangazia roho ya aibu, naipangua katika hatima yako, naipangua katika maisha yako, naipangua katika hatima yako, naipangua katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwenye familia walikupangia waibika kwenye familia, natangaza utaibika kwenye familia, natangaza utaibika kwenye familia, natangaza utaibika kwenye familia,
katika jina la Yesu Kristo. Na kama umeaibika kwenye familia, inatosha sasa kwa jina la Yesu, inatosha sasa kwa jina la Yesu. Ninakuvua vazi la aibu, ninakuvua vazi la aibu, ninakuvua kilemba cha aibu, ninakuvua roho ya aibu, ninakuvua harufu ya aibu, ninakuvua sura ya aibu, ninakuvua mtazamo wa aibu, ninakuvua maneno ya aibu, ninakuvua mwenendo wa aibu, ninakuvua hatua za aibu, ninakuvua maono ya aibu, ninakuvua hatima ya aibu, ninakuvua kwa jina la Yesu. Hiyo aibu itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu. Uraba sheketa ya mande kaya baba baba. Orika sante kama mandere pepe sakata. Ninaifua yoro ya aibu itakutesa. Rika mande kashatara mama. Ninaifua roho ya aibu itakutesa. Haitakutesa, haitakutesa. Katika jina la Yesu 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 haitakutesa. Roho ya itakutaabisha kokote walikopanga ikutaabishe. Natangaza itakutaabisha, natangaza itakutaabisha. Ewe roho ya aibu kwa jina la Yesu, toka, mwachie mtu huyu. Acha kumtaabisha mama huyu, acha kumtaabisha mama huyu, acha kumtaabisha mama huyu, acha kumtaabisha mama huyu. Ewe roho ya aibu uliopangwa kumtaabisha, acha kumtaabisha kijana huyu, acha kumtaabisha kijana huyu, acha kumtaabisha baba huyo, acha kumtaabisha baba huyo. Inatosha kwa jina la Yesu. Kokote mlikosainiwa mkataba, kokote mlikopewa uhalali kwa ajili ya kumtesa mama huyo, hamtamtesa katika aibu. Kokote mlikosainiwa mkataba ili kumtesa baba huyo, hamtamtesa kwa jina la Yesu. Naivunja na kuharibu na kuteketeza roho ya aibu katika jina la Yesu. Uraba shakata ya manderevo shaka. Inatosha, inatosha, inatosha. Asende kaya boshaka. Inatosha katika jina la Yesu, inatosha katika jina la Yesu, inatosha katika jina la Yesu, inatosha, inatosha, inatosha katika jina la Yesu. Kokote mlikopanga kwamba katika kizazi chake ataibika, ataibika na wala ataona hata faida moja kupitia kizazi chake, nafungua hicho kizazi kama kilifungwa kamba za minyororo ili kiaibike. Nafungua kwa jina la Yesu. Kama alikokote walikosema hii familia lazima iaibike, kila mtoto wa familia aibike, kila mtoto wa familia aibike, kila mtoto wa familia aibike. Natangaza katika jina la Yesu, kila mtoto wa familia ataibika, kila mtoto wa familia ataibika, na wewe kwenye familia utaibika. Kokote wa familia yako ilikuaibika, mama yako aliwahi kuaibika, baba yako aliwahi kuaibika, ndugu zako waliwahi kuaibika, natangaza wao utaibika. Kokote walikokuvisha roho za aibu, hautaibika kwa jina la Yesu, hautaibika kwa jina la Yesu. Kama mama zako waliaibishwa, wewe utaibishwa na mama zako. Kama baba zako waliaibishwa, wewe utaibishwa na mama zako na baba zako. Kama wajomba zako waliaibishwa kwenye ukoo, hautaibishwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wamehama mpaka kijiji kwa sababu aibu imewazidi. Sikiliza nikupe neno la matumaini katika jina la Yesu. Baba, abadilishe status yako. Mungu Baba, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, abadilishe hatima yako kuanzia leo, abadilishe kwa jina la Yesu. Kama waliaibika wale, hautabeba kuwa mzigo wa kuaibika, hautabeba hiyo laana ya kuaibika katika jina la Yesu. Ora bashaka taraba baba bashaka. Ora bashaka taya mama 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 mama. Ora bashaka taya manderebe shaka tada. Orika saka taya mama mama mama. Wengine wachumba wamewafuata, na kila mchumba aliyemfuata anamwacha na aibu. Wengine wamezalishwa. Amezalishwa na huyo. Amezalishwa na yule. Amezalishwa na yule.
Hiro za aibu tu zinazunguka kila kona katika jina la Yesu. Yore ifike mwisho katika hatima yako. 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 Yore ninyamazishe ifike mwisho, ikuachie, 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 ikuachie katika jina la Yesu. Inatosha kwenye maisha yako. Inatosha katika hatima yako. Inatosha kwa jina la Yesu. Wengine magonjo yamewaibisha. Inatosha kwa jina la Yesu. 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 Inatosha, inatosha, inatosha katika jina la Yesu. Mungu Baba, tengeneza hatima mpya sasa. Tengeneza hatima mpya sasa. Badala ya aibu Mungu, leta heshima. Badala ya fedhea, orika manerebesha. Leta sifa Bwana. Badirisha aibu kuwa sifa. Badirisha aibu kwa jina la Yesu. Badilisha Bwana. Badilisha Bwana. Badilisha Bwana. Badilisha Bwana. Badilisha Bwana. Badilisha Bwana kwa jina la Yesu. Ukabadilishe Bwana kila aibu iliyokuwa imemvaa, kila aibu iliyokuwa imemvaa kwa jina la Yesu. Ukaibadilishe Bwana Yesu. Ukaibadilishe Bwana Yesu. Ukalete heshima badala ya aibu. Ukalete heshima. Ukalete heshima. Ukalete heshima. Ukalete heshima. Ukalete heshima. Ukalete heshima. Ukalete heshima kwa jina la Yesu. Baba, asante. Maana badala ya ibu, utaleta heshima kwa watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Baba, kwa sababu umeenda kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, jioni ya leo, acha badala ya heshima. Oh, ukakuze zaidi. Ukalete sifa. Ukampe mtoto wako kicheko badala ya kilio. Ukamlete furaha badala ya huzuni. Kila huzuni imwachie kwa jina la Yesu. Karabati upya Bwana. Tengeneza upya Bwana. Umba upya tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya heshima. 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 Pokea jina la heshima. Pokea hatima ya heshima. Pokea hatima ya heshima. Pokea maneno ya heshima. Pokea jina la heshima. Pokea sifa ya heshima. Pokea tabia ya heshima. Pokea jina la heshima. Pokea mabadiliko ya heshima. Pokea mwenendo wa heshima katika jina la Yesu. Pokea kazi ya heshima. Pokea afya ya heshima katika jina la Yesu. Pokea usemi wa heshima katika jina la Yesu. Pokea kukubalika kwa heshima kwa kila utakayekutana naye, kwa kila utakayekutana naye. Pokea roho ya heshima katika jina la Yesu, na roho ya aibu ikanyamaze kwako katika jina la Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kokote waliko kufedheshi, natangaza utafedheka tena. Natangaza utaibika tena. Mungu akuvue. Mungu akuvishe roho ya heshima, na ukaheshimiwe, na ukakubalike,
na ukapendwa tena na ukathaminiwa tena. Ulikokuwa umeachwa utafutwa tena, ulikokuwa umepotea uonekane tena, ulikokuwa umetukanwa uheshimike tena, ulikokuwa umechekwa ufurahishwe tena, katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba nakushukuru, maana ninaamini imekuwa imetendeka, imekuwa halisi kwa watoto wako. Mbariki huyo, mbariki mama huyo, mbariki dada huyo, na atabaki jinsi alivyo, bali neema yako itaendelea kuwa kubwa katika maisha yake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ninakushukuru kwa kuwa imekuwa na imetendeka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Mungu akupe vazi la heshima. Mungu akupe kuheshimika. Kokote unakokwenda uheshimike. Kokote unakopita uheshimike. Kokote unakoonekana uheshimike. Waliokuwa wakutafuti kwa sababu ulipoteza heshima, Bwana awafanye wakutafute tena, maana heshima yako imerejea, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema heshima yangu imerejea. Tamka heshima yangu imerejea. Tamka heshima yangu imerejea. Tamka heshima yangu imerejea. Sema aibu au utakuwa hatima yangu. Sema aibu au utakuwa maisha yangu. Sema aibu au utakuwa mwongozo wangu. Sema aibu au utatembea na mimi. Sema aibu au utanitawala. Sema aibu au utakuwa vazi langu. Sema aibu au utakuwa kilemba changu. Sema aibu au utakuwa muonekano wangu. Sema aibu au utakuwa hatima yangu, katika jina la Yesu. Roho ya aibu ninakunyamazisha, unyamaze kimya katika maisha yangu, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Natangaza uhuru wangu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Imekuwa kwako na imetendeka. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 25, ikunenee mema. Hili ni neno lake likunenee mema katika jina la Yesu. Na Mungu akupe tena kuheshimika mahali ulipokuwa umevalishwa aibu. Tukutane tena Alhamisi kwa neema ya Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Aubariki nyote ambao mmeweza kufuatilia maombi haya. Na kutane na haja za mioyo yenu. Kokote pale mlikokuwa mwezi, Bwana awape kuwawezesha tena. Kokote pale mlikuwa mefedheshwa, Bwana aweze kuwainua tena na kuwapeleka katika viwango vikubwa. Kokote pale mlikokuwa mmevalishwa roho ya aibu, Bwana awapatie roho ya heshima tena na tena na tena. Mukaheshimike, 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 ukaheshimike, ukaheshimike. Iwe ni kazini, ukaheshimike. Iwe kwa biashara, ukaheshimike. Iwe ni kwenye elimu, ukaheshimike. Kwa majirani zako, ukaheshimike. Kwa ndugu zako, ukaheshimike. Ukaheshimike, ukaheshimike. Pale ofisini kwako, ukaheshimike. Ukaheshimike. Kwenye ndoa yako, ukaheshimike. Kwenye mahusiano yako, ukaheshimike. Kila kona ya maisha yako, ukaheshimike. Ukaheshimike, ukaheshimike. Na baraka za kuheshimika ziambatane na wewe siku zote za maisha yako. Amen. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.